kampuni maridadi ya Kitanzania ya muziki. Naam, habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Xavier Ngonyani. Mimi ni mwalimu wa muziki. Hili darasa letu la kwanza litaanza kutuelezea violin ni nini na tunatakiwa tuishi nayo vipi. Violin ni moja ya instrument ambayo inapendwa sana kwenye ulimwengu wa music kutokana na tunaweza kusema rangi ya sauti yake na utamu wa sauti yake kwenye sikio la mtu, na ni instrument, ni kifaa ambacho watu wengi sana wanavutiwa nacho kukitamani kukijua. Wengi wakiiona tu hata kwa muonekano wake wanatamani kununua, na kuna watu wengi wananunua violin hata kama hajui atajuaje kuipiga, lakini ikiwepo basi inavutia. Kwanza nianze kuwaonesha kuhusu violin. Violin yenyewe inaonekana kama hivi, ni ndogo tu, inakuwa na rangi nzuri na inakuwa ina parts au tunaweza kusema ina sehemu mbalimbali zinazoiunganisha hiyo. Kwa ujumla inaitwa violin. Kama mwanadamu kwa ujumla utaitwa tu huyu ni mtu, lakini mtu atakuwa na mikono, mtu atakuwa na pua, na macho, na kichwa, na vidole, vitu vingine. Kwa hiyo na violin hivyo kwa ujumla hii tutaita violin. Lakini violin ina sehemu, ina visehemu mbalimbali vinavyounganisha kuifanya iwe violin. Hivyo tutaanza kuiona kwa ukaribu zaidi. Sehemu ya kwanza utaona hapa juu kuna kama ka shape. Hii tunaita scroll. Hii sehemu hapa, hii tunaita scroll. Baada ya scroll tutaanza kuona kuna hivi vidude vyeusi hapa. Hizi tunaita pegs. Ikiwa moja itaitwa peg, lakini zinapokuwa zote kwa ujumla zinaitwa pegs. Na hizi pegs zimeunganishwa hapa ndani, unaona kama kiboksi fulani zimechomekwa ziko hapa zinapitia hapa ndani. Unaweza ukaona hapa ndani. Kwa hiyo tunaita peg box. Kwa hiyo hiki kisehemu kinaitwa peg box. Ni box ambalo limeshika hizo pegs. Na hii nyeusi hapa tunaita fingerboard, ambayo vidole vyako vitakuwa vinapiga humu sehemu mbalimbali kupata milio ya aina mbalimbali. Maana hii tunaita fingerboard. Elimu bora ya muziki utaipata hapa Dr. Music. Play your dream. Play your dream.